Una tembea tembea nje namna hii na wanaanza kwa darasa. Nenda wapi? Nenda huko jumbani. Kwa nini? Unakuwa naenda kuangalia kwa hivyo. Wewe baba yako alikuwa tujuzi kwa shule juzi. Kala mahali kwa mikila asu usome. Sasa hivi unazurura zurura tu kwa compound ya shule unatembea unatembea. Nipelekee kiti kwanza kwa staff. Na wende kwa darasa sawa? Eh. Wewe uko urudi kwanza hapo. Chati uliweka wapi ya shule? Ni baridi. Kama chati kwa makoli mnaosha Jumamosi. Hata sio Jumapili. Kwa sababu jana mvua ilinyesha sasa una expect. Hiyo pa chati wende over to baridi. Sawa. Na nani huyu classmate yako Riga ni yako wapi? Kwa sababu nimekuwa kwa darasa huko ayuko. Mpaka sasa hii prep ameua kabisa ayuko. Eh? Ama alisini? Ndio sijamuona kati. Eh. Hata ni mjinga, anaweza kuwa anajua, anaweza kuwa kwa dom bado. Maybe bado ni mbali. Wacha niende niangalie tu. Wewe enda kwa enda huko. Hey madam. Madam mambo. Hey madam. Unaniongelesha aje Regan? Nani alikushuka madam? Hata una adabu.
Madam Bada, the guy. No, you're going to shake it. I'm going to be careful. Madam was great. I'm going to go to the house. Kwanza nywele yako inakaa aje? Nimesema anyoe. Kwani umekulidichu lazima kesi madam. Unajua nywele yako inakaa sasa mvuta bangi. Madam ndani shuke kama. Nimesema ndani kuadibu. Madam tuaje. Mwalimu chuma amekuadibu yake imeisha sasa bado mimi. Pinduka kwa kupanda mwapie bili hata pia. Pinduka haraka bwana. Mwalimu sasa hii kesi zilikuwa tu. Mwalimu Juma. Pinduka. Alikata. Tunamtuma mzazi sasa hii. Madam hakuwa ndani. Tunamtuma mzazi sasa hii. Unajua. Tuwa mkono. Ama mtapi kilo sasa hii. Lala, lala chini kama mwanafunzi. Madam, Royal, you know, I'm going to go to the house. Mama we, mama. Mwalimu Juma, ni kama ofisi imebomolewa huko. Ta we, hizo ya ofisi, inino, echa vino yabechanga ya sito. Sito, siya pisi kama hii. Bebe, le, kana ino ni mulimba mahindi kwa shuku kwa sito. Apana, tu kulimba mahindi mwalimu. Na uchi mani, alikuwa natatuta juzi. Nikuwa naunda sito mwalimu. Kitu tutafanya Mwalimu Juma, kutu mtume mzazi, enda leto mzazi. Imagine, Mwalimu Juma, kwani sikizo wamekuwa aje mpole. Eh? No, wana nafusu wanaamisha wane, wazazo wanaamisha wanafusu kwa hizu. Kuchu bakari recha mwafisa kwenye. Mwana mchinga sana. Aku mwana yoyo kangali mwalimu. Mwalimu Juma mwana yoyo mwafisa. Mwana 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 m